Wamboi ndio engwarererio nokwe mama wanyu.
Wambuyo na ndio engoto maogo itata wanyu Wambuyo ino kwalia na guka guona shosho wanyu Wamboye Wamboye
wa Zambezi na Kahiro. Kuma. Raja keme mia. Araoka Era joki watiti. Na ahlan wa sahlan wa marahaba, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hujambo na karibu popote pale ulipo, ukiwa mashariki, kaskazini, kusini ama magharibi mwa nchi. Naamini kwamba buheri wa afya popote pale ulipo, na labda kama uko na maradhi kidogo ama unaugua kidogo, tunakuombea kwamba Mwenyezi Mungu akaweze kukupa fueni mapema iwezekanavyo. Leo tumetoka nje ya studio kidogo, tunafanyia vitu nje ya studio kidogo, manake ndio mambo ya digitali. Kwa hiyo kumbukumbu ya magwiji leo ninakuletea moja kwa moja kutoka katika mojawapo wa mikahawa tu hapa nchini Kenya ambako ni mkahawa ambao sitau disclose kwa sababu hawajalipia matangazo, lakini ndivyo hivyo tunafanya majambo, mpenzi mtazamaji. Naitwa Serengo David, ama ukipenda Honorable Chocolate Kobango Shelo, ndilo jina la mitaani tu. Nimeweza kudunda tu, waswahili wanasema kwamba ganga ganga za mganga umlaza mgonjwa akiwa na matumaini ya kupona. Nami naamini kwamba ganga ganga zangu hapa ndani ya kumbukumbu ya magwiji zitakupa tu matumaini ya kubingirisha gurudumu la maisha siku ya kesho na unaporauka. Mtazamaji, tunashuka dimbani leo, nitakuwa ninaguza kidogo vitu kutoka katika nchi ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako zama zile miaka ya 60 pale ilikuwa inafahamika kama Zaire. Nchi ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka wa 1963 hivi ilikuwa inaongozwa na hayati Mobutu Sese Seko Mbanzanga, ambaye ndiyo alikuwa rais wakati ule kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka wa 1997. Mobutu Sese Seko alikuwa ni mtawala wa kiimla kulingana na wenyeji ama vijana wa zamani wakati ule. Wanasema kwamba alikuwa anatumia mabafu kidogo kufanya utawala wake. Na ilifika wakati fulani ambako Mobutu Sese Seko alijiusulu kama rais na akaenda kule Paris, Ufaransa, ili kuweza kufanya shughuli zake za maisha. Lakini baadhi ya viongozi tena wakamwendea kule Paris na kumleta nchini DRC ama Kongo ili aweze kufanya ama kuwania urais. Mojawapo ya benti ambazo waliweza kupigia upato sana kampeni ya Mobutu Sese Seko ni benti ya TBOK Jazz, ambayo ilikuwa inaongozwa na gwiji Frango Luambo Makadia, ambaye pia hatunaye kwa sasa, alitangulia mbele za haki. Kila wakati hapa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Alitoa wimbo wa Mobutu Sese Seko wa kumsifu Mobutu Sese Seko. Anasema kwamba jamani wa Zaire, nani ambaye anaweza kufanya kazi kama Mobutu Sese Seko? Akasema Mobutu Sese Seko ni jogoo ambaye inawika saa 6 ya mchana bila kuogopa. Mobutu Sese Seko ni mtu ambaye utawala wake uko maridadi. Mobutu Sese Seko ni mtu ambaye anafanya mambo ambayo yanaeleweka. Na ikumbuko kwamba pia mtazamaji, Mobutu Sese Seko alikuwa ni mwanajeshi katika miaka ya mapema katika jamhuri hiyo hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya yeye kujiunga kwa siasa. Ninakuletea tu wimbo ambao unafahamika kama Mobutu Sese Seko. Wimbo huu hauna video bora zaidi, lakini kwa sababu ya mashabiki tu ambao wanaomba, wanasema Sirengo tupe hizi vitu, basi nawaleteeni wimbo unafahamika kama Mobutu Sese Seko, umechezwa na TBOK Jazz Band. Tazama. Bala bala, panzana na basono, dangalo
Marechal Mobutu Sese Seko. Tous à la sincère, tous à la franc. Hypocrisie Toboy, ingratitude Toboy. Nani a koki kosunga ekolo. Soki Mobutu te nani mosusu. Mobutu Sese Seko. Hypocrisie Toboy, ingratitude Toboy, nani akoki kosunga ekolo, soki Mobutu te nani mosusu, Mobutu sese seko. Sensibilisation, y a ma peuple. Mars, tina à mois de mai. Responsabilisation, y a ma militante, y a ma militant. Mois de mai, tina à mois de novembre. Propagande électorale, pour y a un président, y a un père. Moto na moto, à ça l'examen des consciences. A Kanisa et Paito Outi. Y a mis son candidat, Mobutu Sese. Y a mis son candidat. Venga, chulo.
Kennedy. Sikia maneno. Oh, yeah, I'm in.
Barabara, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kama vile nilivyokujuza awali ni kwamba leo tunafanya vitu outside the studio kidogo. Kumbukumbu ya magwiji ni kipindi tu ambacho kinaleta na kuguza historia ya zamani, kina bibi na babu, miaka ya 60, 70, 80 na hata mapema 90, enzi za baba Moi. Kumbukumbu ya magwiji tu ni kipindi ambacho pia kinaweza kuangazia pia masuala ya kina wazee wetu, vyakula walivyokuwa kila, na wanamuziki ambao wamekuwa ni magwiji, manake tunaita magwiji kwa sababu walifanya shughuli tajika ama kazi nzuri sana nyakati zile za VOK. Na leo kama vile nilivyokuwa nimeguzia mpenzi mtazamaji ni kwamba kumbukumbu ya magwiji leo nimehamia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Wakati ule ilikuwa inafahamika kama Zaire, na mwanamuziki wa pili ambaye pia ninamleta dimbani ama hewani anafahamika kama Yondo Kusala Denise, ama ukipenda Yondo Sister. Alizaliwa mwaka 1957 tarehe mosi ama tarehe moja, ambaye yeye anasherekea kuzaliwa kwake kila tarehe moja mwaka ukianza. Yondo Kusala Denise amefanya vitu tu ambaye vyo watu walikuwa wanamuita kwamba yeye alikuwa ni Queen of Sukuz ama Sukuz Attack, manake alikuwa ni mnenguzi na bado yupo, kwamba sio kwamba alikuwa bado yupo anafanya shughuli tajika. Alikuwa ni mwanamuziki hodari sana kwa unenguzi wa viuno ama mwanamitindo, manake alifanya kazi kwa majukwaa mengi sana pamoja na magwiji wa zamani kina Madilu Assistim, kina Alus Mabele, ambaye pia nitakuwa naleta kazi zake baadaye pale. Alitangulia mbele za haki miwili iliyopita kwa jinamizi la corona. Alifanya kazi pia na kina Frangolo Ambo Makade, ambako alikuwa ndio dada chupukizi sana, kina Shala Mwana ambaye hatunaye sasa, pia alitangulia mbele za haki mapema mwaka huu, na tutakuwa tu tunaguza baadhi ya kazi zao. Lakini sasa anakuja dimbani Yondo Kusala Denise ama Yondo Sister, wimbo unafahamika kama Wapi Oyo. Tazama. Si vous le voyez, dites-lui que je meurs d'amour.
mingizile baya ya mingizile amingizile baya ya mingizile ngeumfuata kwa iza kwa sisa meno kala ingango mwepa nitesa kane Qu'est-ce qui sont mes
Christian Apostle. Na tunazonga mbele mpenzi mtazamaji. Alizaliwa mwaka 1947 na akafanya kazi kubwa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni baadhi tu ya wanamuziki ambao tunawaita kwamba magwiji. Ndiposa tunasema kwamba kumbukumbu ya magwiji, Tabule Rochero ama wanasema Tabule Rochero, ambaye alikuwa ni bingwa sana wa nyimbo za rumba, nyakati zile za zamani. Manake ameweza kuaguza vijana wengi sana ambao ni chupukizi sasa hivi kama kina Feregola na vijana wengine kama kina Alusi Mabele. Manake wale walikuwa vijana kwake, na vile vile aliweza kuguza vijana kama Yondo Sister pamoja na wanamuziki wengine ambao aliweza kufanya kazi nao. Tabule Rochero aliweza kutangulia mbele za haki. Kila wakati hapa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi, palipo na wema peponi. Alifanya kazi ambayo ni nzuri sana Tabule Rochero. Japo alifariki, lakini upo wimbo ambao aliweza kutunga na kutengeneza. Wimbo ulikuwa unafahamika kama Mokolo na Kufa. Alikuwa anazungumzia kwamba jamani, siku yangu ya kufariki mimi sijui itakuwaje. Nitawaacha namna gani watoto wangu? Nitawaacha namna gani hawa watoto niliwapeleka Marekani? Itakuwa namna gani kuhusu magari zangu ambazo nimenunua? Mke wangu mama Edita nitamwachia nani? Alikuwa anazungumzia tu siku ya kufa, anasema I can't imagine. Na wanamuziki wengi tu wameweza kufanya remix ya huu wimbo Mokolo na Kufa. Fire Test ameweza kupiga pia, na mwanawe Tabule Rochero ambaye anafahamika kama Peggy Rochero, na aliweza kufanya remix tu ya huu wimbo wa babake akiwa na Koffi Olomide. Na ninakuletea tu Mokolo na Kufa, Koffi Olomide pamoja na Peggy Rochero. Tazama. Tabule yo wapi? Vie jana bokufa. Yale. Peggy ali. Opa ope Koffi ali. Mokola mosusu ngana kanisi na loti lokola ngana kolala mama Mokola na kokufa Mopa o kwatra koraman Mokola na kokufa nani akolela ngai na kuyemba te utika na milela Iwa ya zamba so kimpeli wa ya mboka Iwa ya mai so kimpeli wa ya mpase umana Mokolo na kokufa ye Mokolo na kokufa ngai moto ya pobre Na kanisa lia mwase yo na mbala Na kanisa kaka mbano yo na mbota Na sepela kaka mpasi ya mokili Yezali kotikala Mokolo na kokufa ye Mokolo na kokufa ngai moto ya mboko Na kanisa balanga mingyo yuna tiki Na kanisa lopango na baka minyo Na kanisa bananga na tinda na mpoto mama Mokolo na kokufa Mer Mundi Mokolo na kokufa ngai moto ya kwiti Na kanisa kopo ya masangaranga Na kanisa nini kaka suka ya samza Tango na melaka Ngana vaninga mama Mokolo na kokufa Mokolo na kokufa ngai mwazi ya numba Na kanisa nini kaka bilamba nangai Na kanisa nini kaka perike nangai Na kole la kaka mfika mfista iti karamamba Agate humilité Illusion salamangate Moutouaz à la kati Aza la gana kati Tissou à tissou Seigneur le Taboule yo wabi En inganable Irremplaçable Indétrônable
Prince Parolier. Y'a André Kimbuta, Jean-Claude Moussa, Claudia Ikia. Mokolo na koku fangai, moto ya pauvre. Nakanisa kariza moi je na bala. Nakanisa kaka bano yo na bota. Na sepe la kaka mpandi ya mokili ezali kotikala. Mokolo na koku fa. Seigneur Leir, depuis que tu es parti, la mort ne fait plus peur. Mokolo na koku fangai, moto ya mbongo. Nakanisa palanga minyo yo na tiki. Nakanisa lopango na baka mignon. Nakanisa bananga na tinda na mpoto mama. Mokolo na koku fa. Mokolo na koku fa ngai moto ya kwiti. Nakanisa kopo ya masanga na ngai. Nakanisa nini kaka suka ya sanza. Ntango na miraka naira wali. Karim Tabou, Isa Tabou, Yvette Tabou, sponsor officiel. Godard Motemona, Maître Michel Manzila, Gentil Ingobila, Regi Atabou, Yuma. Mokolo na koku fangai, moi si Andumba. Nakanisa nini, kaka perikenanga. Nakanisa nini, kaka bilambananga. Na kole la kaka Afrika fiesta etika la mama. Mokolo na koku fa. Mokolo na koku fa. Mokolo na koku fa. Mokolo na koku fa. Denide Ngwesu, mon général Dabira, Tamulei Rochereau. Mokolo na koku
Na mkaribu tena mpenzi mtazamaji, mambo yanazidi kukua moto na kunoga hapa ndani ya studio, hapa ndani ya kumbukumbu ya magwiji. Kila wakati tunasema kwamba tunafanya mambo tu ambayo yanakukumbusha enzi za kale, enzi zile za kuvaa bell bottom, enzi zile za wale walijipaka mafuta ya Yolanda, walijipaka juzi juzi tu, enzi za wale jamaa walikuwa wanapiga viatu ambayo tunaita kwamba matofari ama matifari, nategemea unatoka county gani. Enzi zile za kunyoa nywele aina ya afro, enzi zile za kina dada walikuwa na karanga nywele na ule mkebe wa kimbo na shaa inachemuka kweli kweli kichwa, enzi zile za sabuni za Rexona, enzi zile za t-shirts za Ronaldo zilikuwa za juzi, yani vijana wa Facebook ama Facebook generation. Lakini wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanacheza muziki aina ya santuli. Nimepata maombi mengi sana, wengi wamenitumia jumbe. Yuko David Mechumo kutoka Miluki anasema kwamba Sirengo nimeganda ndani ya kumbukumbu ya magwiji. Nasema asante sana rafiki yangu kwa kuweza kuganda ndani ya kumbukumbu ya magwiji, David Mechumo. Na pia nimepata ujumbe kutoka kwa jamaa anaitwa Mambo ambaye yuko maeneo ya Mumias. Anasema kwamba yuko ndani. Asante sana washikaji wote wa Mumias mpaka kule Wanga. Asante sana wote ambao wameweza kutegea kule. Kuna mahali fulani kule panaitwa Esichwichwi, jina ngumu sana ambalo liko Kakamega County. Esichwichwi, hilo jina ni ngumu sana. Wote ambao wanatupata pale Sabatia, Butere, Shasala, Gregory Isalu yuko pale maeneo ya Shasala kule anachunga nguruwe zake, amenunua niambia kwamba amenunua kashamba kule anachunga nguruwe pamoja na paka, kondoo na ng'ombe. Sande sana washikaji wote wa Shasala, Busia County wanatupata. Ilikuwa mara kwetu pia nimepata jumbe kule kwamba kuna washikaji wanasema kwamba Sirengo vipi, tunawafuatilia ndani ya kumbukumbu ya magwiji. Mtazamaji, mojawapo wanamuziki pia ambao waliweza kufanya vizuri enzi za Baba Moi mapema miaka ya 90 ni sio wengine bali ni mwanamuziki ambaye anafahamika kama Shalamwana. Shalamwana japo aliweza kutangulia mbele za haki mapema mwaka huu, lakini vipo vitu tu ambavyo aliweza kuvifanya ambavyo tunasema kwamba ni vitu tajika. Hadi sasa kuna wengi ambao wanaendelea kuomboleza kifo cha Mamu baada ya kumpoteza Mamu. Japo alitangulia mbele za haki, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi, lakini inakupa tu baadhi ya kazi ya Shalamwana. Tazama. Thank you.
mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele ndani ya kumbukumbu ya magwiji. Kama vile nilivyo kuarifu pale awali ni kwamba leo tunafanya outside the studio kidogo, tumetembelea wananchi na tutawapa fursa tu labda kuweza kuwasalimia hapa na pale. Tuko kwa moja wapo ya mikahawa tu hapa nchini Kenya. Usiulize Sirengo uko wapi. Tuko moja wapo ya mikahawa, tuko humu humu tu na tunafanya kumbukumbu ya magwiji hapa ndani. Tunasema kwamba shukrani sana kwa wote ambao wameweza kujiunga na Tandao TV, wanafuatilia kumbukumbu ya magwiji kutoka katika katuzi la Kakamega, katuzi la Vihiga, katuzi la Kisumu, katuzi la Busia, katuzi la Elgeyo Marakwet, katuzi la Wasingishu, katuzi la Pokot, katuzi la Turkana, Trans Nzoia, pamoja na maeneo fulani ya Nakuru kule ambako wanaendelea kutufuatilia. Asante sana kwa kuweza kuganda ndani ya kumbukumbu ya magwiji. Mojawapo wa mabinti ambao waliweza kufanya vizuri pia enzi za Baba Moi ni Bilia Bell. Bilia Bell, baadhi ya wadakusi katika mitandao ya kijamii miaka miwili iliyopita waliweza kutoa uvumi kwamba ametangulia mbele za haki, lakini bado Bilia Bell yupo na yuko ange kabisa, anaendelea kufanya mawili matatu tu katika nchi ya France kule Paris. Na ikumbukwe kwamba mpenzi mtazamaji, Bilia Bell ni mwana mitindo, yeye ni fashionist, manake mavazi yake kuanzia kwa kichwa hadi chini anajishonea mwenyewe. Usiseme chini wapi, kuanzia kichwani hadi chini. Bilia Bell yeye ni fashionist. Na pia Bilia Bell inakumbukwa kwamba yeye aliweza kufanya graduation ama kufuzu katika mojawapo ya chuo kikuu kule Marekani akiwa na binti yake. Bilia Bell, watu walikuwa nasema kwamba ameisifia nchi ya Kenya sana, hususan wakati ambako alifanya wimbo na Kei Nairobi. Alikuwa anazungumzia masuala ya Nairobi, anasema kwamba jamani, badala uende Warabuni ama uende ngambo ama uende ugaibuni, tembea Nairobi umuone Baba Moi. Manake Nairobi ilikuwa inawaka moto, inabobea, sio kama sasa kwamba uchumi imekuwa mzito kidogo na hii serikali ya Mzee Ruto, lakini tunajikakamua kakamua kila kukicha tuhakikishe kwamba tunaweka ugali kwenye meza. Asante sana Mzee Josephat Wanyonya, anasema kwamba ananifuatilia pia akiwa kule Bosio, na yuko Chief Biketi, anasema kwamba yuko Mkwa, pia anasema kwamba ameganda ndani ya kumbukumbu ya magwiji. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Ayubu Savula, anasema kwamba hakika umeweza kuguzaguza baadhi ya vitu tu ambazo zinatoa nyoka mpangoni ama ukipenda nyoka pangoni. Asante sana. Yuko Robert Kirui, anasema kwamba yuko Bungoma mjini katika mkahawa ama kilabu cha Ekero. Asante sana kwa kuweza kuganda ndani ya kumbukumbu ya magwiji. Washikaji wote wa Chwele Kimilili, asante sana. Eric Kibichori, ukiwa pale Kimilili, huu ni kijana ambaye tumekwenda shuleni na yeye. Shukrani sana. David Mechumo, najua kama unaendelea kufuatilia. Simiyu Raurende kule. Johnson Mdabade anasema kwamba yuko maeneo ya Shanti kule Kibsongo Kitale. Asante sana washikaji wote wa Kitale, tunasema kwamba kumbukumbu ya magwiji hapa ndipo. Robert Wanyonyi pia ambaye ni kiongozi wangu yuko nyuma pale anafuatilia uzito wa kumbukumbu ya magwiji. Na vijana wa zamani pia, yuko mzee anaitwa nani kule, mzee wetu ambaye pia bado anacheza nyimbo, Johnson Mukabi, anintumia jumbe juzi akasema kwamba Sirengo, asante sana kwa kuendelea kucheza nyimbo zangu na kupromote kazi yangu. Shukrani sana mzee wetu Johnson Mukabi. Ukimwona Shem Tube pale Viiga pia uweze kumsalimia, na watu wote wa Munjiti. Anashuka dimbani sasa ni Bilia Bell, wimbo unafahamika kama na Kei Nairobi. Tazama. Chasa ya elodie.
toli kenya mobimba ngana yo Nairobi Mombasa Nakuru Kisumu toyebani Nakina Nairobi, ona sali sa duni. Nakina
mabwale. Bino luka po tsiro boku ngwa. Tsa bira tire tu. Tungo sa. Bino ko. Tunasonga mbele mpenzi mtazamaji, jumbe zinaendelea kuingia hapa nyingi sana kutoka kila pembe. Wazee wazito ama vijana wa zamani wanasema kwamba Sirengo hakika unaendelea kutukumbusha vitu vingi sana. Kuna yule amenitumia jumbe akasema kwamba wakati ambako ule wimbo wa Bilia Beli umecheza pale awali, ule wa Nakei Nairobi, anasema unamkumbusha wakati ambako alikuwa anachumbia mama watoto. Anasema kuna masaibu yalimpata, alikwenda kwa kina mama watoto ama kwa wakwe zake kumchukua mama watoto usiku. Wale vijana wa zamani, matatizo ya vijana wa zamani, na ikabidi ajifiche pale kwenye mahindi ama migomba ya mandizi pale. Na kwa bahati mbaya anasema kwamba waizi pia walikuwa wamekuja kwa hiyo boma kuweza kuiba mifugo, na mzee mwenye nyumba akapiga nduru ama akapiga kamza. Sasa anasema kwamba yeye pamoja na waizi ilibidi wachane mbuga ama kukimbia kutorokea usalama wao. Anasema nusura ningewawa kwa sababu ya mapenzi. Enzi za zamani zile pia kuna wale ambao walikuwa wanaandika barua kwenye makonge. Sijui kama unakumbuka, unasema kwamba Sirengo loves Rose, na alafu Rose pale anakuja kesho anajibu. Kuna wale ambao walikuwa wakienda kuchumbia, anasema kwamba nikikohoa ujue ni mimi. Ujue ni mimi ndio napita, alafu utoke nje. Kuna wengine kama mimi tulikuwa kabisa unaenda mzima mzima kwa kina msichana, alafu unaomba maji ya kunywa, alafu yeye ndiye ataambiwa kuletea maji ya kunywa, alafu anakuletea na ile gorogoro ile kubwa, alafu unatia mdomo ndani tu namwambia nipate pale mtoni. Watu waliolewa kwa njia tofauti tofauti. Yuko shangazi yangu ambaye najua kwamba anafuatilia, naye aliolewa na unga, alienda kusaga unga ili tukule. Lakini kwa bahati nzuri akapata mume na kuolewa na unga. Ile siku tukalala njaa. Yote tisa msikilizaji na mtazamaji, la kumi ni kwamba mmoja wapo wanamuziki ambao aliweza kufanya vizuri kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo
ambaye pia alikuwa ni bandikizi la mtu kweli kweli, Pepe Kale alikuwa bandikizi la mtu. Huyu ni bwana uwezi mpuuzia mbali, kwa sababu aliweza kufanya vitu tajika tu, aliweza kuimba miziki mingi sana na kuweza kuguza muziki wa rumba na kuguza vijana wengi sana kama kina Fereko Lana, Fally Ipupa pamoja na waimbaji wengine tu kama kina Werrason ambao walikuwa wanacheza gita pale, kina anaitwa nani, kina ule kijana anayenipotelea kidogo, kina Lucy Mabele, wote waliweza kufanya kazi pamoja na kijana huyo wa zamani wa Ngwasuma, mzee bandikizi la mtu mwenyewe, ambaye aliweza kufanya kazi nzuri sana. Na huyu mwanamuziki mpenzi mtazamaji aliweza kufanya nyimbo sio kwa jukwaa tu ama kwa majukwaa tu ya DRC Congo, bali aliweza kupiga hapa nchini Kenya, alipiga Carnival show kali sana, aliweza pia kuenda kule upande wa Diani kule Mombasa, aliweza kufanya kazi kule pia upande wa DRC Dar es Salaam Tanzania. Kazi nzuri sana, bandikizi la mtu, Pepe Kale anashuka dimbani na wimbo unafahamika kama Namoni Lokola Ndoto. Alikuwa anazungumzia kwamba jamani, naona ni kama ndoto washikaji wangu, lakini inabidi ni waage, manake nimekaa hapa Kinshasa sana na Kinshasa hakuna pesa. Namoni Lokola Ndoto, sasa anasema kwamba mashua tayari imefika ya mimi kuweza kuabiri ili niweze kuenda katika mji mwingine ili nitafute kijani kibichi. Anasema washikaji ndio tumezoeana, tunakaa kijiweni barazani, tunakunywa mrija pamoja na changa kidogo hapa na pale, lakini rafiki zangu kwa herini kwa sababu ninaenda pande nyingine. Anashuka dimani Pepe Kale, wimbo unafahamika kama Namoni Lokola Ndoto. Tazama Namoni Lokola Ndoto Maswa Matiki Libongo Natuni Pena Bande Kobangai Baby Singai Totiki Kini Malepo Na tambola loboko mpona pokola elamba Na pesa mwasi na bana mbote Kini natiki manakanga na kokende Kotala bandeko natika mwakala Na kei pili pili libende Manakanga na kokende Balondo, Yemol, Romano Coco. Namoni Lokola Ndoto, Maswana Tikili Bongo, Natuni Pena Bande Kobangai, Baebi Singa Totiki Kini Malepo. Natambola Loboko, Pona Popola Elamba. Na pesa mwasi na pana ambote Kini natiki manakanga na kokende Kotala kulito natika imwakala Na kei pili pili libende Manakanga na kokende Ona noaya maswara Itebe konana Kiso sena kopo Ala sante To bengi wenzi sekli Panga wa panga panga Mabe mo ya bakuba Mwana mpire yo selangana Na koyama Kolito ebuya Ona noaya ya bakuba Itebe konana Kiso sena kopo Ala sante To bengi wenzi sekli Panga wa papa ikpele angoli Mabe mo ya bakuba Mwana mpire yo selangana koyama Kolito ebuya Baye, baye, chérie Baye, baye, chérie Baye, baye, chérie Maison Blanche, la Brazzaville, la Vence. Mmh. Tanga, maman, mangue bien.
kuba itebe konana iso sera kopo a la santé to bengi wenzi sekli mabemba ya bakuba mwana pire ozela nana na kwero kolito epoya mwana noha ya bakuba itebe konana iso sera kopo à la santé. Ta petit baloba qui trop, baloba qui trop. Nam shukrani kwa kuendelea kufuatilia kumbukumbu ya magwiji. Moja wapo wanamuziki pia ambao aliweza kufanya vizuri kutoka katika nchi ya DRC ni Kanda Bongoman. Kanda Bongoman ni bingwa ambaye pia alikuja hapa Kenya kukawa na utata kidogo. Watu wakasema labda alikuwa rafiki ya mwenda zake marehemu Catherine Kasevuli ambaye alikuwa ni mtangazaji pale VOK. Wengine wakasema hapana, amefukuzwa na Baba Moi kwa sababu ya kukosa nidhamu. Lakini Kanda Bongoman, wimbo wake ambao ulipiga sana, wimbo Intemoni miaka ya 90 mapema pale 90 uliweza kufanya vizuri sana hapa nchini Kenya. Na vile vile Kanda Bongoman aliweza kufanya kazi sio tu katika majukwaa ya miziki hapa nchini Kenya, bali amepiga hata kule Ulaya na nchi tofauti tofauti pia za Asia. Ameweza kutembea kule ili kutafuta kijani kibichi. Mtazamaji wa Swahili wanasema kila wakati kwamba kilicho na mwanzo hakiwezi kosa kuwa na mwisho. Asante sana kwa kuweza kuandamana nami kuanzia pale tamati hadi sasa, manake usingizi tayari umeanza kulegeza macho. Ningependa kufungia pale, lakini ninasema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukubariki na kukupa baraka kubwa kubwa na ndogo ndogo kesho unapojiandaa ili kuweza kutafuta kijani kibichi ama kufanya shughuli ya hapa na pale kuletea jamii, familia na marafiki zako chakula mezani. Ninakukumbusha tu jambo moja kwamba ganga ganga za mganga humlaza mgonjwa akiwa na matumaini ya kupona. Naamini kwamba kujituma kwako na kuchakarika kwako siku ya kesho kutakupa matumaini ya kupata mambo mazuri hapo mbele baadaye. Niweke mahali pema moyoni, mimi nafahamika kama Sirengo David. Hadi juma lijalo, usiku mwema. In the morning, in the, in the, in the, in the.
Hatija Samahol, Hatija